Naitwa Musa Daudi kwa jina la kisanii, wengi wananijua kama MD Plant. Ni msanii ambaye nimefanya nyimbo nyingi, lakini wimbo ambao saizi nimefanya nahisi ndo umepata impact kubwa, ambao nahisi watu wanazidi kumjua MD ni nani na anafanya nini. Kwa mara ya kwanza nilianza kufanya kazi, tulikuwa chini ya mtu ambaye kidogo alikuwa kama hayuko serious. Nilikuwa mimi na mwenzangu anaitwa Steven Lupenza, mshiriki wa BSS 2015 iliyopita. Tulifanya mixtape R&B ambayo ilitusogeza kwa hatua moja au nyingine, kwa sababu ilitukutanisha na wadau ambao mpaka saizi wanazidi kutusupport kwenye muziki wetu. Baada ya hapo nikatoa ngoma inaitwa No Love featuring M-Rap na Country Boy. Baada ya hapo nikatoa ngoma inaitwa Tuliza Moyo, ambazo kidogo zilinisogeza, kwa sababu naweza kuamini kwamba zilinipa connection ya kukutana na wadau, watu tofauti. Baada ya hapo ndo MD amekuja upya, kwa sababu kwa saizi kama unavyojua nimekutana na watu ambao kidogo wana support muziki wangu. Okay, sawa. Kwa hiyo hebu tutajie hizo ngoma ambazo umekushazifanya so far, zinaitwaje na nani alifanya na vitu kama hivyo? Ngoma tulifanya mixtape R&B kabisa ambayo ilinitambulisha mimi na mwenzangu Steve Lupenza, ambayo ilifanywa na producer anaitwa Salim Touch. Ni producer ambaye anafanya vizuri, yeye ndo alifanya hiyo mixtape. Baada ya hapo nikaingia sasa mwenyewe rasmi kama MD Plant peke yake, kumwacha Steve na nini. Nikawa nimefanya ngoma inaitwa No Love ambayo nilifanya kwa producer nilifanya kwa Chizan Brain. Chizan Brain aliniita studio baada ya kuona aso zangu ziko vipi, akaniambia dogo, tunaweza kufanya kitu kizuri, naona una uwezo mzuri wa R&B, naomba tufanye kitu. Kwa hiyo ndo akanipa beat, nikaandikia, kweli wimbo akaupenda. Kwa mara ya kwanza ndo nikafanya wimbo wa peke yangu ambao unaitwa No Love. Tukamcheki Country Boy, kwa sababu Country Boy alikuwa ananifahamu, alikuwa anaona aso zangu, tunakutana kwenye shows nikiimba live, anapenda. Kwa hiyo hata nilivomcheki Country, nataka tufanye ngoma, Country akafly pia, akaipokea kama hivyo, na kweli tukafanya ngoma. Na M-Rap hakusumbua, kwa sababu ni mtu ambaye ananifahamu na anajua aso zangu ziko vipi. Okay, sawa. Baada ya hapo nikafanya ngoma ndo Tuliza Moyo, nilifanya na producer Devi Makodi. Devi Makodi ndo alifanya Tuliza Moyo. Baada ya hapo ndo nimekuja na ujio mwingine tofauti mpya, What Do You Love Me. Okay. Sawa. Umekuwa ukiangalia wasanii gani zaidi Bongo ambao wanakuinspire? Kwa Bongo kusema kweli kabisa, nimekuwa naangalia wasanii wengi tofauti, kwa sababu Bongo tuna wasanii wengi wanaofanya vizuri. Kwa mara nyingi na namwangalia mtu kama Nulueli, kwa sababu Nulueli ni mtu ambaye nilikuwa nampenda toka nikiwa shule. Yani Nulueli ni msanii ambaye nilikuwa na wish hata siku moja nionane naye na tufanye kazi, na kweli namshukuru Mungu hiyo ndoto ilitimia. Kwa hiyo Nulueli ndo kati ya wasanii ambao nakubali toka moyoni kabisa kwa kitu ambacho anakifanya. Nini changamoto ambazo mnakutana nazo wasanii wachanga kama wewe? Okay, changamoto zipo nyingi kiukweli. Changamoto ni nyingi. Yani kwa sababu kitu mimi ambacho naamini, kwa mtu kumpa nafasi, mtu kukuamini, yani mtu mpaka akupe nafasi maana yake akakuamini. Umeona mtu mpaka akupe nafasi manake akakuamini. Changamoto ambao mfano kama mimi nilipitia, labda nisizungumzia watu wengine, mfano kama mimi ambao napitia, labda ni ile mtu kukuamini kwamba msanii huyu anaweza akafanya kitu fulani. Wapo ambao wanaamini kwamba huyu anaweza akafanya kitu fulani na kawa mtu fulani. Kwa hiyo changamoto ambayo tunakutana nayo mimi kwamba kuna watu wengine wanakubali, watu wengine wanakataa. Sasa hiyo situation unaweza kuihandle vipi? Ni kufanya kazi vizuri na kujituma zaidi na kuweza kuonesha kwamba mimi naweza kukubalika nikawa kama fulani au zaidi ya fulani pia. Okay. Sasa unajiona wapi baada ya miaka 5? Kiukweli najiona mbali sana, kwa sababu kila siku nimekuwa ni mtu wa kupiga hatua. Kiukweli kabisa, nilipoanzia na sasa nilipo inanipa nguvu, inanipa moyo. Kwa hiyo naanza kuona njia zinajifungua baada ya ngoma nilivyoitoa. Naona kabisa njia zinafunguka, kama hivyo ninavyozungumza kwamba kuna watu walikuwa waamini kwamba naweza kufanya au naweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo imeanza kuonesha tu, ngoma ina siku 2-3, lakini imeanza kuonesha vitu ambavyo kiukweli vinanipa moyo wa kuzidi kujituma na kuzidi kufanya kazi kwa juhudi zote. Sasa tumalizie na
ile ukipata fursa ya kumuonyesha mtu uwezo wako kwa maana ya kuimba, sababu najua baadhi ya watazamaji watakuwa wakufahamu kabisa yani. So kwa prove kwa nini sisi tumekuita na tuongee na wewe. Kidogo mistari fulani na utuoneshe uwezo. Moyo wangu kipofu, we penzi uoni, ungesema kwa mdomo ningesikia. Moyo wangu kipofu, we penzi uoni, ungesema kwa mdomo ningesikia. Kila siku visa, ugomvi na wewa wishima, mala malumbano. Do you love me? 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 Do you love me?